mwanadamu anateseka, vile mwanadamu anahangaika na mapepo. Mimi hata nashangaa sana na wachungaji wa leo hii. Badala tuondoe mapepo, tumeacha kuhubiri Mungu. Tunahubiri pasta mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kwenu unapigwa vita, jua wewe uko na nyota. Huyu kijana uko na nyota. Nyota yake linapigwa vita. Lakini kwanza ninaambiwa, vipi ulimfukuza ama aliona peke yake? Sio huko umemwambia atoka aende? Au kwa ulikuja ukapata meno. Na ulikuwa unalewanga sana. Ulikuwa kalewa. Ukaacha sasa. Sasa unasikia nyoka zinakutembea, siafu zinakuuma. Sasa hivi usikii. Na mbona unatembea? Sasa hivi usikii. Na mbona unatembea? Sasa hivi usikii. Kuanzia leo, kasema Bwana Yesu. Kuanzia leo. Sitateseka tena. Mapepo na majini na moroya kutuma kwangu ikapate kuisha. Ni wapi ulikuwa unataka kuenda upate pesa? Hii mambo ya Illuminati, nani alikuwa anaongea kuhusu Illuminati? Ninaweza ingia mimi. Kwa nini kuna siku ulikosa pesa? Na wakati ulikosa pesa ulianza kujiuliza maswali mingi. Kwa Mungu ananiambia ukae kwa imani, niposa maisha yako kuja kubadilika. Sasa. Sasa. Nani mganga huko nyumbani? Juu maisha yenu mmekaliwa na wachawi. Pombe mnakunywa sio yenu, pombe yenu ni ya kutumiwa. Hii pombe mnakunywa sio yenu, ni ya kutumiwa. Ndio maana hamwezi pata amani. Sista, mtoto hako hako? Mtoto huyo hako hako? Na mbona kila siku, kila wakati, mnagombana tu? Naona ukipanga vitu na huli kuna kwenda kwa nini kondoa? Unajua kwenye nijelewa kuhiyo bona, ni kama roya kule ingia na mawa. Juwa natemanga, ni kama mimi nimeolewa hapo, lakini mimi nikikwasa kwa hile mbona. Naweza kuwa kikwazo. Sijui ni nini, juu hata kuonekana sijui ni nini, wanasemanga sijui ameoa mwanamke, sijui anamshinda akili, sijui ni nini. Sijui jua wote sijui. Nini nasikia iko kwenye mdomo? Nini nasikia iko hapo? Mika mkutoa hiyo. Toa ni hiyo. Toa ni hiyo vitu liku nalijwa. Toa ni hiyo damu liku napewa. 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 Tayari ni haraka. Tayari hiyo damu ulikuwa unapewa. Hiyo damu in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, nimetoa kwa hii mdomo kutumika. Damu alikuwa na bilili zote na asili za mapepo. In the mighty name of Jesus. Nimekutoa hizo madhabahu katika jina la Yesu. Out. Piga ndumu kena. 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 Piga ndumu kena kabisa. Piga ndumu kena. Piga ndumu kena. Piga ndumu kena. Piga ndumu. Piga ndumu kena. Piga ndumu kena. Piga ndumu kena. Toa manyoka zenu. Toa. Toa kwenye ndoa. Toa hizo manyoka. Toa manyoka. Misalani. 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 Toa. Misalani. Misalani. Fungu yule mimi onge. Yule mimi onge. Yule mimi onge. Misalani. Misalani sana. Misalani. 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 Misalani, misalani, mwenyewe, mwenyewe majini, mwenyewe mapepo, mwenyewe, mwenyewe, unasema, unasema mwenyewe, unasema mwenyewe, unasema mwenyewe, mwenyewe nani, mwenyewe nani, mwenyewe nani, mwenyewe nani, mwenyewe nani, haya upaitwa na Mungu mfanyie kazi, 1, 2, 3, fanyia Mungu kazi, ufunguliwe, in Jesus name, nimekufungua unabii wako, na mapepo nimeyaondoa kwa jina la Yesu. In Jesus' name. Sema amen. Tumonyo. Kwa hivyo kuna kitu inaitwa kuchanganyikiwa na kufungwa. Na kutumiwa madhabahu. Wanaume wengine wasikia wanasema kanisa ni za uongo. Huyo hata si hospitali. Si mmepeleka hospitali. Hii si ugonjwa hospitali. Hii ni ugonjwa watumishi wa Mungu wakaziondoa. Kama vile Nebukadnezar
alipo